sawa. Vipi mpenzi utazamaji, karibu tena. Hapa tupo kwenye jiji kuu la Nairobi na tumepatana na wale ambao ni washikaji ama ambao wanamsaidia Rais William Samoei Ruto kufanya kazi hapa nchini yetu ya Kenya. Na leo tunataka kujua, je, vita ambayo inashuhudiwa sana kutoka mlima Kenya, kulingana kila mtu ameona vita ambayo inapiganwa pale naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuna baadhi mambo ambayo hayaendi sawa sawa. Na yupo katikati hapa na yupo katika mlengo wa Kenya Kwanza. Atazungumzia vipi, je, ni vita ama watu vile wanazungumza wanasema kwamba ni vita ambayo ile ambayo inakuja ili Wakenya waweze kusahau kwamba kuna mswada wa fedha ambao unapitishwa ambao utakuwa mzigo. Je, unazungumzia vipi kuhusu mambo kama hayo? Wapenda nao lazima pigane. Naam. Hiyo ni kitu iko. Na si kupigana ya mkono. Ni kupigana ya kukosoana hapa na pale, which ni kitu ya kawaida kwa ndoa yoyote. Ndoa haikuwagi smooth. Ndoa lazima ikue na mvutano hapa na pale. Na hiyo ndio kitu tunashuhudia. Hakuna kitu meja. Ile kitu iko ni tunazidi kujipanga kama serikali. Mtu anasema hii kitanda imewekwa karibu, isongeshwe kidogo, kikando kidogo. Hivyo ndio tuko. Yes. Na kuna wale ambao wanasema kwamba hii vita ilianza kitambo, lakini sasa hivi ndo vita imekuja ikachacha na pale mlima Kenya. Naaminika kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president ama naibu wa rais Ruto, inasemekana kwamba ile finance bill wanaikata sana, wanaikana sana, manake wanasema kwamba itaweza kuadhibu watu wao. Manake ukiangalia pale mlima Kenya ndo baadhi ya wakulima ambao tunawajua hapa nchini Kenya ambao wanapromote uchumi wa Kenya sana. Waziri wa kilimo ni wa kutoka Mount Kenya. Naam. Chairman wa budget ni kutoka Mount Kenya. Chairman wa huyo MP wa Molo Kuria ni kutoka Mount Kenya. Naibu wa rais ni kutoka na naibu ni kutoka na Mount Kenya. Naam. Hiyo yote ni projo. Kama kuna shida, wacha naibu rais aweze kuita hawa viongozi wakae chini waweze kutatua. Waseme shida ya hii tax iko hapa na pale, waweze kutatua. But hiyo yote ni watu wanasema ti rais anaongoza ushuru ili kupiga Mount Kenya. Hiyo ni uongo. Hiyo ni porojo ya kutoka kwa watu wa upinzani. Rais hata kwa sasa kiangalia yuko Meru akifanya development tour huko upande ya Meru. Lakini tumemwona ambaye ni gavana wa Nyeri pale Kaiga akidesha kwamba hawatukubali kitu yoyote ambacho kinaletwa ama mswada wote unaletwa pale ili uweze kuadhibu watu, na akasema kwamba hatasimama kidete na ile finance bill akaweza kuomba wale watu wao pale kutoka mlima Kenya waweze kupiganisha chini ama waweze kuoppose. Je, unaona kwamba siasa ya mlima Kenya na siasa ya UDA wameanza pigana wao wenyewe kwa serikali? Ningependa kuuliza Mtahi, governor wa Nyeri, the same way aliulizwa na waziri Kipchumba, kama anaona serikali haifanyi kitu kizuri, wacha yeye aongoze pia yako na serikali yake, wacha atoe ses ya watu wa soko wasilipe ses. Kama anaona serikali ina tax sana, wacha wanakijiji wa kutoka Nyeri wasilipe parking. Wacha wale watu wanaenda kwa dispensary, yeye apeane dawa bure. Wacha yeye asiokote kodi. Tuone kama anaweza run hiyo county yeye mwenyewe. Tuone kama pesa anaweza kuokota ya hiyo county ili yaweze kumfanya kutengeneza zile barabara za county. Yes. Na wanasema Waswahili kwamba ukiona vimeundwa, ukiona vialea kumradi jua vimeundwa. Juzi tumemwona naibu rais Rigathi Gachagua pale ameweza kukimbia na ile ndege ya Kenya Airways, na inasemekana kwamba ndege ambayo KDF ambayo anafaa kutembea nayo ndio ndege ambayo inatumika na majority leader ambaye ni Kimani Ichung'wa kina Sudi pale. Mambo inakuwaje? Mbona mnasema hamna vita na pia tumuone deputy president akitembea na ndege ambayo anafaa kutembea kama kiongozi wa nchi yetu ya Kenya? Hafai kutembea na ndege ya kijeshi. Kiangalia zile laws zenye jeshi wako nayo, ni jeshi inafaa kutumikia the commander in chief who is the president, na pia bibi yake peke yake. Hata ukiangalia vizuri wakati naibu rais alikuwa na rais alikuwa naibu rais hakuwa anatumia ndege za kijeshi. Hiyo ni porojo na propaganda. Yeye ana ndege yake ya polisi
enye yeye anafaa kutumia. Yes. Na kutumia KQ it's a good move, na naweza muuliza zaidi aweze kutumia KQ sana. Pia aweze kusikiza wananchi kama msaidizi wa rais. Aweze kusikiza wananchi kwa ndege na pia aweze kwenda pale 2NK apande ile matatu ateremke nao Nyeri aweze kuongea na wananchi ili aweze kupea ripoti rais hivi le ground iko. Sababu yeye ndio connector between wananchi na rais. Yes. Kwa hiyo kulingana na maoni yako ni kumaanisha kwamba ile vita haipo tena, ni vita labda vile wanasema kwamba wanaleta vita kidogo kidogo ndio ile ule mswada wa fedha uweze kupitishwa ndio wa Kenya wasahau kwamba kuna kitu kama hiyo ilikuwa hapo mbele lakini already ishapitishwa. Ningependa kukuambia wa Kenya hivi. Hatu huko tunajua mambo ya mswada wa fedha kutoka 2012 kurudi nyuma. 2013 kurudi nyuma. Hatuko tunajua. Hizi ni vitu rais William amesema wacha wa Kenya wajue kila process enye inaendelea ya serikali. Ndio maana tuko na public participation. Kitambo hizo public participation haziko zinafanya kazi. Ni watu walikuwa wanapatana uko hoteli wanapeana. Lakini kwa saa hii bunge wamefanya juhudi na ku make sure that hii public participation inafanyika kila mahali. Ndio saa hii unapata wa Kenya wanaweza kuongea na kupeana maoni juu ya kila kitu. So we are working very well. Yes. Na labda swali langu la mwisho pale Mount Kenya, siasa imebadilika, sio vile walikuwa wanamkaribisha rais William Samoei Ruto pale, sio vile walikuwa wanawapokea wale wana Kenya Kwanza. Saizi wanasema kwamba kile kitu ambacho lengo kubwa sana ni kuwamaliza, na saizi washabadilika wakasema kwamba hili ni kama bado tuko katika ukoloni maomboleo. Unaona kwamba iwapo rais William Samoei Ruto ataweza kufika pale, manake leo tumemuona kule Meru, ataweza kushikanisha wale Meru na pia wataweza kumusikiza wale watu wa Mount Kenya. Manake saa hizi ni kama washajitenga sana. Rais si rais wa Mount Kenya. Rais si rais wa Nairobi. Rais ni wa rais wa inchi ya Kenya. Inchi. Every part of this country. Yeye ndio commander in chief. So hii kuweza kuteremsha Rais William Ruto kuwa kama village man mwenye kijiji ya small place inaitwa Mount Kenya, huo ni propaganda. Sasa hii president ako focus ku make sure that the country is working, the country is progressing mbele, si nyuma. So tuache kuweka hii mambo ya kuweka rais kwa kila vita. Rais anazunguka, juzi alikuwa pale Sagana, alikuwa na meeting na wale wabunge kutoka Mount Kenya. Rais amezunguka, alikuwa juzi mlimuona Western. Rais ni rais wa kila nchi, wa kila eneo la hii country. Yes. Na tumeona naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema yeye atasimama kidete na watu wa Mount Kenya na ana support ile one shilling one man one vote. Na anasema kwamba hilo ndio kitu ambacho kinafanya apigwe sana na watu ambao katika serikali yao ndio hawataki ya support ambao ni one man one shilling one vote. Hiyo hata mimi mwenyewe siwezi support. The reason why siwezi support, kila mahali na kila constituency ya hii Kenya inafaa kufeel the importance of paying taxes. Hawezi sema because Mount Kenya iko na watu wengi waweze kupewa vitu vingi. Hapana, huwacha kila mahali ili hivi hata tuweze kupata peace na pia development kila mahali. Let us have an equal share ya kila mahali. Let us have win-win solution ya kila mahali. Hii mambo ya kusema Mount Kenya. Kwanza naibu rais, si naibu rais wa Mount Kenya. Yeye si chief. Alikuwa DO. Yeye saa hii si DO wa mahali pamoja. Yeye ni naibu rais wa inchi yote ya Kenya. So afikirie vile development itafika Marsabit. Afikirie vile development itafika huko Kisii. Afikirie vile hii development itafika upande ya Lamu, Kisumu. Aache kuleta kivita ya kieneo. Hiyo ndio kitu imefanya nchi zingine zikakuwa na mavita.
kozo unapata upande mwingine inainuka upande mwingine iko chini. Hata familia ukipata bibi ndio anapata pesa mingi zaidi, hiyo familia haiwezi kuwa stable. Lakini nyinyi mko mnapata mapato the same, inaweza kusukuma familia mbele zaidi. Naam. Shukrani sana. Ndio maoni ya wananchi, mpenzi mtazamaji, wanazidi kutoa maoni kuhusu vita ya Mlima Kenya na pia mswada wa fedha wa 2024 na 2025. Kwa nitazidi kutembea hapa na pale nikupe uondo na pia nikupe habari kamili, wanasema vipi wananchi kuhusu masuala hayo. Kwaheri kwa sasa.